Madam, unagonga jiwago. Kwa nini unataka kufungwa maisha? Madam. Usuka. Madam, kwa nini unaenda driving? Nini unanigongea gari hapa? Hapana mzee. Pole. Unaniambia nini? Hiki ni gari gani unanigonga nayo na jiwago? Pole, si kwa nimeona. Hapana, na usiniite mzee, mimi ni kijana. Pole. Sasa hii hapa hivi unajua lazima nipaint gari yote. Wacha kusema mambo ya nini. Wacha nipigie mzee. Kabla upigie mzee, hii gari yako unajua ni ya 750. Hii umegonga gari ya over 20 million. Unajua kuna gari hizi zako ngapi hapa ndani? Fanya kwanza, leta kifunguo ya gari. Wacha nipigie bwanangu. Unajua lazima nipende kupendi kama 3 million. Wacha nipigie bwanangu. Utapiga leta key, pigia bwanako mwambie alete balance. Hii tushachukua ni 750. Mwambie alete the balance. Pita. Wacha apite. Tafadhali naomba. Wacha na mambo nini? Wacha apite. Tafadhali. Unajua hii lazima nipende yote. Mimi nakwambia kaka, gari yako ziko kama 20 hapa ndani. Sikiza, upani your husband ashiki. Mwambie sasa mko na dream. Hii ni yako ni comprehensive ama ni third party? Hata ashiki. Atibona kwa ashiki. Fanya hivi basi, chukua matatu ama nikuchukulie ndudhi hapa, mtaniletea balance mahali niko. Hello ma'am. Hata nimegonga gari ya wenyewe hapa. Si gari, mwambie G-Wagon, it's good to be specific. G-Wagon ya wenyewe hapa. Tafadhali. Mwambie gari kwanza ishachukuliwa. Gari ishachukuliwa. Ama tupatane police station. Unajua pale moto hapo hizi gari venye tunauza, and I know the prices. And anajua hata kulipay. Kuja haraka. Ama tupate polisi. Na nishachukua gari yenye uko nayo. Anasema tupatane polisi. Hapa Kiambu. Atuweza kuja na 2 million. The damage is beyond damage. It's damage. Sawa. Sasa hata sijui tufuatane polisi ama ni mimi nafaa niendesha gari yote ama wewe nikubebe hapa na afu nitakujia hii yako. Kwa hii damage sasa nini sasa hii yako na gari? Bwana wako na gari? Eh. Simwambia lete hata funguo ya hiyo. Tafadhali nakuomba tafadhali. Usinipigie magoti. Si utaniabudu, utaniabudu. Sasa fanya hivi. Utanionde hivi. Ama tungoje polisi. Tungoje polisi. Mimi naona hata hii damage umenipea hapa it is worth more. Pana, mwambia kuja na gari yake hapa. Tafadhali. Eh? Ashiki simu, he's not picking his call. Ati Ashiki. Ati Ashiki? Ashiki. Na namwambia nakupeleka police station. Ni kidogo tafadhali, maybe atapiga. Ati, nini? Fanya hivi. Hata saa hii tusumbuane. Hii gari yangu najua kuna mtu anaweza igurumisha juu inasikisa harufu yako. Fanya hivi. Wewe saa hii hauna gari. Wacha nipeleke hii police station mwambie alafu nirudie hii yangu. Tafadhali. Kwanza tu apige simu. Wewe kama ashikangi simu za bibi yake, huko kama anakupenda. Wewe unajua umegonga gari gani? Acha, wacha nikwambie hii gari yako unajua ni side mirror ile peke yake. Hapana, huyo bwana wako si anajua police station. Tafadhali ngoja afute. Anga aje jiko kwa simu tu ataangalia. Tafuta nduthi mtafutane mkuje police station. Hey. Hii yangu hapo hata hapa. Wewe. Hey. Shika simu, shika simu. Unaweza niangalie na huku nisikonga mtaro tena nigongeshe gari yako. Hata kama ni 1 hour. Ati ngoje 1 hour. I'm a very busy man. Unafikiria nimenunua jiwa kwa nikiwa a lazy man? Hapana. Madam, fanya hivi, police station utajua ni wapi. Leo. Nipate police station? Kai. Kuja tufanye hiyo maneno. Kai. Ole hapana. Ni ile gari umegonga. Ile gari umegonga. Hii gari hata ni full tank ya ile. Wai. Hi guys, I'm Dr. Kingori. Please subscribe to Henry Desagu on YouTube.